Yes, bwana, ni kushukuru wewe ambao tayari umekwisha kusubscribe channel hii. Ni kukaribishe na wewe pia ambao bado hujaungana na channel hii, ni mara kwa kwanza kutembelea channel hii, hakikisha unaungana na sisi kwa kubonyeza maneno mekundu ambayo yanaonekana chini ya hiyo video yako yaliyoandikwa kwa wino mwekundu na kusomeka subscribe, kisha itatokea alama kengele hapo. Bonyeza kengele hiyo ili taarifa zote za kimichezo ambazo zitakuwa zinaripotiwa kupitia channel hii hazitaweza kukupita. Hakikisha tu unaungana na sisi kwa kubonyeza alama hiyo ya kengele